Kutoka uwanja wa vita hadi meza mazungumzo. Je, Iran imebadilisha vipi milinganyo ya vita? Kusainiwa mkataba wa maelewano wa Islamabad na marais wa Iran na Marekani kunaashiria mwisho mojawapo ya mivutano na makabiliano makubwa zaidi kati ya nchi hizo mbili. Kusainiwa mkataba huo wa maelewano na marais Donald Trump wa Marekani na Masoud Pezeshkian wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kunaashiria mwanzo wa awamu mpya katika milingano ya kijiopolitiki kwenye eneo la Asia Magharibi na katika mfumo wa kimataifa. Awamu ambayo labda inadhihirisha zaidi kuliko huko nyuma kwamba uwezo haufafanuliwi tu katika mtazamo wa ukubwa wa maghala ya silaha, bali pia katika uwezo wa mapambano, uthabiti wa kitaifa na kugeuzwa vitisho kuwa fursa. Mkataba wa maelewano ya Islamabad umetiwa saini katika hali ambayo Marekani na utawala wa Kizayuni baada ya siku 40 za vita vya kulazimishwa dhidi ya Iran hazikuweza kufikia malengo yao ya msingi wala daraja ya pili. Malengo ya wazi vita hivi yalikuwa ni kubadilisha uwiano wa ndani ya Iran, kudhoofisha nguvu ya taifa, kuibuliwa mpasuko kati ya dola na wananchi, na hatimaye kuilazimisha Teherani kubali masharti ya adui ikiwa katika nafasi dhaifu. Lakini kilichotokea uwanjani kilitoa picha tofauti kabisa. Mukawama wa kijamii, mshikamano wa kitaifa na nguvu ya uzuiaji ya Iran viliwageuzia kibao maadui. Jamii ambayo ilidhaniwa kuwa ilikuwa imepoteza uimara wake chini ya mashinikizo ya miongo kadhaa ya vikwazo vya kulemaza na gharama za vita, ilithibitisha wazi katika medani ya mapambano kwamba tishio la nje linaweza kuwa sababu nzuri ya kuimarisha mshikamano wa ndani. Ukweli huu ulikuwa ujumbe muhimu zaidi wa kimkakati wa vita kwa eneo na ulimwengu mzima, kuwa si rahisi kuifuta Iran katika ramani ya nguvu kubwa duniani. Kukubalika ukweli kwamba usalama wa kieneo hauwezekani bila Iran, uthabiti katika Ghuba ya Uajemi haupatikani bila ushiriki wa Iran, uhuru wa usafiri wa baharini katika lango bahari la Hormuz haupatikani bila kuzingatiwa nafasi ya Tehran, na wala hakuna mradi wowote wa usalama unaolenga kuitenga Iran utadumu. Mkataba huu unaweza kuchukuliwa kuwa ni hatua ya kuanzia kufafanua upya uhusiano wa Iran na Marekani baada ya miaka 47 ya uhasama. Bila shaka utakuwa ni ujinga mkubwa kudhani kwamba kwa kutiwa saini hati hii, kutoaminiana kihistoria ambako kumekuwepo kati ya pande hizi mbili kumekwisha. Kumbukumbu ya pamoja wa Iran imejaa uzoefu wa mapinduzi ya 1953, vikwazo vya kulemaza, kujiondoa Marekani katika mikataba ya awali na vitisho vya kijeshi vinavyoendelea. Kwa sababu hii, hakikisho kuu la kutekelezwa mkataba huu sio matumaini ya kisiasa, bali ni kanuni ya ahadi mkabala wa ahadi na uwezo wa Iran wa kulipiza kisasi. Katika ngazi ya kikanda pia matukio haya yamebeba ujumbe muhimu. Nchi za Kiarabu za Ghuba ya Uajemi ambazo katika miaka nyuma zilitumai kupata utulivu, ustawi na maendeleo ya kiuchumi chini ya mwamvuli wa usalama wa Marekani, sasa zimetambua zaidi kuliko wakati mwingine wowote udharura wa kuunda mifumo ya usalama ya kieneo kwa ushiriki wa Iran. Uzoefu wa vita vya karibuni umeonyesha kuwa uwepo wa vikosi vya kigeni sio tu haudhamini usalama, bali pia unaweza kuwa chanzo cha matatizo ya kiusalama. Kwa hivyo, wazo la usalama wa pamoja wa kikanda linaweza kuhamishwa kutoka pembezoni mwa masuala muhimu hadi katika kitovu cha muktadha wa siasa za Asia Magharibi. Kimataifa, mkataba wa maelewano ya Islamabad unaonyesha mabadiliko ya taratibu katika mpangilio wa kimataifa. Ulimwengu ambao sasa mataifa makubwa yanakabiliwa na vizingiti vikubwa vya kimkakati kuliko miaka ya nyuma, na ambapo matumizi ya njia za kijeshi si mdhamini wa moja kwa moja wa kufikia malengo ya kisiasa. Matukio haya yanaweza pia kuchukuliwa kama ishara ya mabadiliko kutoka siasa za mashinikizo ya juu hadi kudhibiti ushindani na kukubali hali halisi ya mambo. Njia iliyo mbele bila shaka itakuwa rahisi. Mazungumzo juu ya kuondolewa vikwazo, masuala ya nyuklia, mifumo ya utekelezaji na dhamana ya utekelezaji bila shaka utakuwa mtihani mgumu. Lakini umuhimu wa kihistoria wa mkataba huu wa maelewano unaonekana katika ukweli kwamba baada ya miongo kadhaa ya vitisho na makabiliano na kupitia vita nyingine, gharama kubwa na mapambano ya kitaifa, hatimaye ramani ya njia imebuniwa kwa ajili ya kuimarisha mafanikio ya Iran na kumaliza mzunguko wa uhasama. Na nikwambie, Tucker Carlson, mtangazaji na mchambuzi mashuhuri wa Marekani, amesema kwenye taarifa kuhusu makubaliano ya hivi karibuni kati ya Iran na Marekani kwamba makubaliano hayo yamemaliza kikamilifu nguvu, kiburi, majigambo na ubabe wa Marekani katika ngazi ya kimataifa na kuipelekea ikiri rasmi hadharani kwamba Iran ni mchezaji muhimu kwenye maamuzi huru na kwamba hilo pekee limebadilisha kila kitu kwenye mtazamo wa kisiasa na kijeshi. Mchambuzi huyo mashuhuri wa masuala ya kisiasa nchini Marekani anasema makubaliano hayo yameonyesha kuwa licha ya kuwa na jeshi bora, kubwa na la gharama kubwa zaidi
duniani, lakini imeshindwa kushinikiza na kulazimisha matakwa yake dhidi ya Iran ambayo ni nchi ya 34 kwa uchumi mkubwa duniani. Amesema kama mgogoro wa Suez mnamo mwaka 1956 ulivyoashiria kupungua kwa nguvu na ushawishi wa dola la Uingereza, makubaliano haya pia yanaonyesha wazi kupungua kwa nguvu na ufalme wa Marekani duniani. Amemalizia kwa kusema kuwa utekelezaji wa mkataba wa maelewano wa Islamabad utaimarisha nguvu ya kieneo ya Iran na kwa upande wa pili kudhoofisha uwepo na ushawishi wa Marekani katika Asia Magharibi. Vilevile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran amelaani vitendo vya Wazayuni kuvunjia heshima na kushambulia misikiti ya Palestina katika ukingo wa Magharibi wa mto Jordan. Ismail Bagei, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, amelaani vikali vitendo vya jinai hivyo vya walowezi wa Kizayuni wanaosaidiwa na jeshi linalokalia kwa mabavu ardhi za Wapalestina za utawala huo ghasibu vya kushambulia misikiti miwili ya Ramallah katika ukingo wa Magharibi wa mto Jordan na pia kushambulia nyumba, kuwapiga Wapalestina na kuharibu mali na mashamba yao. Amesema jinai hizo ni mwendelezo wa siasa za mauaji ya kikoloni za utawala wa Kizayuni katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Ameeleza masikitiko yake makubwa kutokana na kuendelea kukaa kimya mashirika kimataifa na ya kutetea haki za binadamu na kueleza kuwa kuendelea kutochukua hatua Umoja wa Mataifa na Baraza lake la Usalama dhidi ya jinai za utawala ghasibu wa Kizayuni kumepelekea utawala huo kuendelea kukiuka sheria na kutekeleza jinai kubwa dhidi ya Palestina na nchi nyingine za eneo. Lakini hayo ya Rais Masoud Pezeshkian wa Iran amesifu hati ya makubaliano ya Islamabad iliyotiwa saini kati ya Marekani kuwa ni hati ya kihistoria na dhihirisho la nguvu ya Iran duniani. Anasema hii ni hati ya kihistoria na ujumbe kutoka kwa Iran yenye nguvu, amani itapatikana katika kivuli cha kuheshimiana, Pezeshkian ameandika kwenye mtandao wa kijamii siku ya Alhamisi, sambamba na kuonyesha picha za makubaliano yaliyotiwa saini. Rais wa Iran amesisitiza azma thabiti ya Iran kudumisha amani duniani sambamba na kulinda heshima yake, uhuru na maslahi ya taifa. Amesema Jamhuri ya Kiislamu ya Iran siku zote imekuwa ikiwajibika kwa dhati na kufanya jitihada za kudumisha amani duniani na kuunga mkono ustawi na ushirikiano wa kikanda. Lakini pia Spika wa Majlis ya Ushauri ya Kiislamu ya Iran, Mohammad Baghelbaf, ambaye anaongoza timu ya mazungumzo na Marekani, ameeleza kuwa malipo ya kuvuka katika lango bahari la Hormuz yamejumuishwa kwenye hati ya makubaliano baina ya pande hizo mbili na kwamba kupita katika lango hilo kwenye kipindi hiki cha siku 60 cha mazungumzo kutakuwa bure. Kalibaf pia amezungumzia mada mbalimbali kuhusu vita na mazungumzo ya karibuni katika mahojiano aliyofanywa na televisheni ya taifa. Spika wa bunge la Iran amesema kuwa hali ya lango bahari la Hormuz haitarejea katika mazingira ya kabla ya vita. Amesema Iran ina haki ya mamlaka kujitawala kwenye lango bahari la Hormuz na kupokea fedha za ushuru kwa ajili ya huduma zinazotolewa hapo, na kwamba hii haina maana kuwa Iran ina nia ya kupuuza sheria za kimataifa au sheria za safari za baharini. Pia kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Said Mojtaba Khamenei amesema maafisa wa Iran wamefanya juhudi kubwa kwa nia njema kufikia makubaliano ya maelewano na Marekani, huku rais wa Marekani akitumia njia mbalimbali za mashinikizo kutokana na kukata tamaa. Namnukuu, taifa la Iran lenye hamasa na aminifu. Kama mlivyoarifiwa, mkataba wa makubaliano umesainiwa kati ya marais wa Iran na Marekani, amesema Ayatollah Khamenei kwenye ujumbe uliotolewa jioni ya jana Alhamisi, na kuongeza, katika hatua hii maafisa wa serikali kwa huruma na nia njema wamefanya jitihada kubwa, na bila shaka ni rais wa Marekani ambaye kutokana na kukata tamaa alikuwa akitumia vipengele mbalimbali vya ushawishi kwa lengo hili. Ayatollah Mojtaba Khamenei amesema kwenye ujumbe huo kwamba awali alikuwa na mtazamo tofauti, lakini ameidhinisha makubaliano hayo kutokana na ahadi zilizotolewa na Rais Pezeshkian, ambaye akiwa mkuu wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa ameahidi kwa niaba yake na wenzake kulinda haki za taifa la Iran na kambi ya mukawama. Rais Pezeshkian pia amesema kwamba hatakubali madai yoyote ya ziada ya Marekani, amesema kiongozi mwadhamu. Nini kitaendelea baada ya siku 60? Kuna mabadiliko yatatokea? Tutaendelea kujuzana hatua kwa hatua. Shukrani kwa Baba ya Kivita. Mimi ni The Rich Voice.